saizi yenyewe si kupenda kwa vijana. Sasa zingine wanapata tukijihusisha na job zingine kama kuwa makanga, watu wanakuchukulia vibaya, unaona? Sasa zingine si kupenda kwa tu, but situation around us ni. Hebu tuelezee kuhusu kijana mwenye ajengea nyumbani saa tatu. Mzazi huwa na reactor. Unajua ina depend na connection yako na mzazi. Wasema ni mishoni ya kusaka do. Damu ama blood ina flow kwenye flow. Pressure zetu kwenye ghetto zina kimbia low. Mabeste wakutisha, watakupiga tiso, watakufua kila kitu. Maisha kwenye ghetto imekuwa bala. Wape heshima wazazi wetu. Hula kopa, hula pamba, sheng taani ya zidi na kutamba. Hesi wa Kayole, hesi wa Uruma, hesi wa Dandora, hesi wa Isich, Islando. Vijana, viongozi wa kesho. It's a cry for help and to find a solution. Maisha kwenye ghetto imekuwa bala. Every motion, there must be a solution. I've heard, I have read in social media, and they were given a warning and time to reform before they were killed. My question is, why want them to reform while they are still spending their time with the same people they do crime with? Kindly arrest them. Don't let our mothers to drop tears of pain in our mtaa. 1960, Kayole, number 9, Kibich, Dadora, Madare, number 23, Ungem, number 9, number 6, Isich, 45, 44, Githurai, Majengo, Abandogo, Buru Huruma, Ungwaro, K-South, and also represent your area code. 254. Maisha kwenye ghetto imekuwa bala. Tena imekuwa sasa. Maisha kwenye ghetto imekuwa bala. Tena imekuwa sasa. Heli kuza paketi ya unga, akule sembe, I forget all of this. Form ni kuliform. Estizoh anasema. Form ni kuliform. Inadi yako. Inadi yako. Oh yeah.